Hotuba aliyoitoa katika bunge hili Novemba mwaka 2020 inatia matumaini makubwa sana kwetu sisi wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la ajira ni swala ambalo limekuwa changamoto kubwa sana kwetu sisi vijana. Na mimi kama mwakilishi wa vijana naomba kuungana na wabunge wenzangu kulichangia swala hili. Swala la ajira, Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala mtambuka na linahitaji juhudi za pamoja, serikali, sekta binafsi, wadau wa maendeleo na sisi vijana wenyewe katika kutatua swala hili. Lakini pamoja na hayo, jukumu la msingi bado linabaki kwa serikali kuhakikisha inawezesha sekta binafsi ili kuzalisha ajira nyingi zaidi nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, takwimu zinaonesha kwamba kuna sababu kuu nne zinazochangia pakubwa sana katika tatizo la ajira katika nchi hii. Naomba nizitaje na ndio zitakuwa pointi zangu za msingi katika jioni ya leo. La kwanza ni mifumo ya elimu ambayo ujuzi wake hauendani na mahitaji ya ajira. La pili ni vijana kutokuwa na taarifa na takwimu za fursa za biashara na ujasiriamali zinazowazunguka. Ya tatu ni sera za vijana na uwezo mdogo wa kiteknolojia. Ya nne ni serikali kutowekeza vya kutosha kwenye sekta binafsi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika swala zima la mifumo ya elimu ambayo ujuzi wake hauendani na mahitaji ya ajira, kwanza kabisa nianze kwa kuipongeza Wizara ya Elimu kwa kuendelea kuboresha vyuo vya ufundi katika sehemu mbalimbali ya nchi hii. Lakini pia nizidi kuwapongeza kwa kutupa ule mfumo wa competence based system of education ambayo lengo lake kubwa ni kuwawezesha watoto na vijana wanaosoma kupata ujuzi wa msingi wa maisha. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto kubwa ya mfumo huu ni kwamba walimu ambao wanatakiwa kufundisha vijana wetu bado hata wao hawajauelewa mfumo huu. Takwimu iliyofanywa na wanazuoni wa chuo cha Sokoine, Mheshimiwa Naibu Spika, inaonesha kwamba 86% ya walimu bado hawajaelewa dhima kuu ya mfumo huu. Na 78%, Mheshimiwa Naibu Spika, bado ya lesson plan wanazotumia kufundisha haziendani na mfumo huu wa elimu. Hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, kuendelea huku kutatufanya tuwe na vijana ambao hawana stadi za kutosha, na hawa kiingia katika soko la ajira, Mheshimiwa Naibu Spika, itaongeza changamoto. Mheshimiwa Naibu Spika, ushauri wangu kwa Wizara ya Elimu ni kwamba hebu tuandae utaratibu ambao walimu na wakufunzi wataelekezwa upya ili waelewe namna mfumo huu unafanya kazi, kwa sababu mfumo huu una faida kubwa ili wao waweze kufundisha vijana wetu. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, niweze kuungana na wabunge wengine walioweka msisitizo katika swala zima la elimu ya stadi ya ujuzi ambao itaendana na mfumo wa sayansi na teknolojia. Lakini pia katika hili nishauri Wizara ya Elimu ione utaratibu ambao elimu ya usimamizi wa fedha inaweza ikaanza kufundishwa katika shule zetu kuanzia ngazi ya chini kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, ni changamoto sana kama vijana hawa ambao wanatoka mashuleni wanakuja tunawakabidhi fedha na mikopo mbalimbali kutoka kwenye halmashauri zetu na serikali, lakini hawana elimu ya usimamizi wa fedha. Kwa hiyo kama tulivyolifanya somo la historia ili kukuza uzalendo, vivyo hivyo somo la usimamizi wa fedha lianze kufundishwa katika shule zetu kuanzia ngazi ya chini kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika swala zima la vijana kutokuwa na taarifa na takwimu ya fursa za biashara na ujasiriamali zinazowazunguka, ningependa katika swala hili niongelee mikopo ya halmashauri almaarufu 442 na mifuko mbalimbali ya uwezeshaji wa vijana katika wizara zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaishukuru sana serikali kwa kuanzisha utaratibu huu na kweli unasaidia vijana, lakini bado kuna changamoto katika utoaji na ufanisi wa mikopo hii. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna baadhi ya halmashauri ambazo zinakuwa na mapato makubwa kuliko mingine. Hivyo vijana ambao katika halmashauri zisizo na mapato wanakuwa na shida kidogo. Tungeangalia utaratibu wa kuweza kucentralize mfumo huu au mfuko huu ili vijana wote tuweze kunufaika sawa sawa. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, ningeomba tuangalie utaratibu wa kuweza kupunguza idadi ya watu katika kundi la watu ambao wanaweza kuwa eligible kwa ajili ya kupata mikopo hii. Kundi la watu 10 ni changamoto kidogo. Tuangalie kupunguza list 5 mpaka 3 ili tuweze kupata ufanisi zaidi. Na Mheshimiwa Naibu Spika, katika swala zima la mifuko ya uwezeshaji katika wizara mbalimbali, kwanza nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais katika hotuba yake ya ufunguzi wa bunge hili alisisitiza kwamba mifuko hii iongezewe ufanisi. Mifuko hii, Mheshimiwa Naibu Spika, ina changamoto kuu tatu. Kwanza, mara nyingi haina fedha.
Na ile yenye fedha waga mara nyingi na ina ulasimu mkubwa katika upatikanaji wa fedha zake. Na tatu, vijana wengi hawana taarifa ya namna gani fedha hizi wanazipata. Hivyo nadhani ni jukumu la moja kwa moja la serikali kuhakikisha kwamba vijana wanapata taarifa zizo sahihi za pesa hizi na namna gani wanaweza kuzipata fedha hizi. Na Mheshimiwa Spika, kwa kuanza nimeamua kuanzisha kongamano la vijana na maendeleo la vijana wote nchi nzima litakalofanyika mwaka huu mwezi wa saba na litakuwa endelevu kwa kila mwaka, ambapo nitawaalika wizara zote na taasisi zote za uwezeshaji wa vijana ndani na nje ya nchi ili tukutane na vijana hawa na kuwapa elimu ya juu ya mifuko hii na fursa zilizopo. Sasa niwaombe waheshimiwa wabunge, pale nikija kuwaomba kusupport mfumo huu, naomba muwe wepesi kusupport kwa sababu vijana hawa ambao ni 61.9% ya nchi hii ndio walikuwa wapiga kula wenu, na tuna jukumu la moja kwa moja kuhakikisha tunawasaidia kujinyanyua kiuchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika swala la sera ya vijana na uwezo mdogo wa kiteknolojia, namshukuru sana Mheshimiwa Rais na sera yake ya serikali ya viwanda. Hii imetusaidia sana katika kuzalisha ajira nyingi. Katika hotuba yake Mheshimiwa Rais ameweka wazi viwanda vidogo vidogo kama 8477 vimeanzishwa kati ya mwaka 2015 mpaka 20 na jumla ya ajira kama 480 zimezalishwa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, idadi hii bado ni ndogo. Na naomba kushukuru sana Wizara ya Kazi Vijana chini ya Mheshimiwa Jenista imeanzisha mfumo wa greenhouse ambapo itaweka greenhouses katika halmashauri mbalimbali. Oh. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa na mengi ya kusema lakini naamini mengine nitayawasilisha kwa njia ya maandishi, lakini mwisho wa yote naunga mkono hoja.